GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well and good. So subscribe to our channel in order to get a lot of news, a lot of highlights, and a lot of information. Today is big day. There are big matches between Orlando Pirates and TTM. So nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele, huu ni wakati wako special zaidi kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea. Leo kuna mchezo mkubwa sana katika ligi kuu kule nchini South Africa, ambapo timu ya Orlando Pirates ambao wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika ligi lao kule nchini South Africa, leo wanakutana na timu ya TTM, moja ya timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu kule nchini South Africa. Kitu ambacho nakukumbusha tu, labda kama hauja subscribe, bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu, lakini pia vile kufahamu ni kipi ambalo kinaendelea katika masuala ya kimichezo kokote kule duniani. Bye, ciao.